Na pia wengine wanauliza swali lazima tu kwa nini tumeongeza pesa za RMLF Road Maintenance Levy Fund kwa shilingi 7. Ni vizuri uelewe kwamba hatujawahi kuongeza hizi pesa kutoka shilingi 18 mpaka ambapo tumependekeza shilingi 25 tangia mwaka wa 2016. Hiyo ni miaka 8. Ilhali barabara zimeendelea kuwa nyingi hapa nchini, tunaendelea kuzijenga lakini hatuna pesa za kutosha za kuweza kuhakikisha kwamba tunazirekebisha maintenance. Kwa hiyo ni vizuri tuweze kusema hilo ni jambo ambalo lazima tuangalie zaidi ndiposa wa Kenya waweze kufaidika kutokana na miundo msingi ambayo inadumu na tusiwe na shida hizi zaidi. Ukumbuke kwamba ni juzi tu ambapo tumeweza kupata mkopo mpya kule Uchina wa shilingi bilioni 34 kwa sababu ya vile ambavyo tumekuwa na shida ya finance bill tulikuwa tunawania kupata shilingi bilioni 60 kutokana na kodi, lakini sasa hivi hilo jambo haliwezi katendeka na ndipo ikabidi kama sisi kama serikali kuweza kutafuta njia mbadala ya kuhakikisha kwamba tunaweza kujenga barabara hizi. Lakini hizo ni zile mpya, na je zile ambazo zipo zimeenda kuwa kukuu, zimetukua kwa kiasi cha haja na zinahitaji kuhakikisha kwamba zimerekebishwa. Wizara ya Utalii, Wizara ya Uwekezaji na Biashara na Viwanda imeweza kutoa aina za kodi ambazo zitahakikisha kwamba Wakenya wanaweza kufanya biashara kwa njia ambayo inayofaa ili tuweze kuhakikisha tumeimarisha viwango vya uwekezaji humu nchini. Pia zaidi ya hapo ni kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanafanya biashara kupitia online digital marketing na pia wako na digital presence kubwa zaidi kama multinationals wanalipa 15% na 6% mtawalia kama kodi, kwa sababu tayari wenyewe wako hapa nchini wanafanya kupitia mtandao hapa lakini hawalipi hizi pesa. Nimekuwa na mkutano na wanahabari ama vyombo vya habari wiki iliyopita, na walikuwa wanalalamika kwamba kwa sababu watu siku hizi wanaweza kufanya advertising katika internet online, kwamba sasa hawa wanakosa pesa hapa nchini. Kwa nini wakwende kule na ilhali wanafaidi kutokana na biashara za huku lakini uzalishaji wa hapa lakini hawalipi kodi ambayo inawafaa? Na ndiposa tunaona kwamba tuweze kutoa hii kodi ya digital presence ambayo inakuwa ni 6% na ile ya multinationals kampuni kama hizi zitoe kodi ya 15%. Ni muhimu zaidi, na pia kama ukiangalia wale ambao kama ni mambo ya taxes hizi ride hailing, ukikuja mambo ya kuuza chakula na kadhalika, waweze pia kuwa wanalipa hizi pesa ndiposa wa Kenya waweze kupata faida ya uchumi wao ambao ndio wenyewe wameutengeneza hapo.